tunasikia kwamba huko juu kuna msikiti na wanatufu kila siku malaika 70. Sasa kutufu kwao wao 70,000 kutufu kwao wao kutakuwa siku hiyo ya kiyama au ni sasa hivi? Sadaka apate kujua, amesikia hicho kitu kile atakao kujua. Kwanza concept ya kwamba huko juu kuna msikiti hapo kidogo turekebisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ukubwa wake, tunajua kuna arshi yake na kuna mahala panaitwa Baitul Ma'mur, kwa maana kwamba anbiya wote wakifika wanakuwa hapo, na kuonyesha ukubwa wake Mwenyezi Mungu kwamba kuna malaika. Kama unajua malaika wamesultisha ibada hizi tunazofanya sisi, kila kipengele kina malaika wake. Kwa mfano hii swala nzima tunaiswali, sababu tutakuswali swala dhuhuri, kila kipengele kina malaika mmoja wa perform, anatekeleza kipengele hicho. Kwa mfano kuna malaika wa takbiratul ihram, kuna malaika wa rukuu, kuna malaika wa sujud, namna hiyo. Saa zote katika hali kama hiyo. Lakini sasa kwa hali ambayo tunazungumzia ya Baitul Ma'mur, kwa malaika wanaingia kutoka, hili ni eneo ambayo anbiya wote wakipanda mbinguni wanahukumu hapo. Wengine kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika mpaka Sidratul Muntaha, ambayo ni pekee yake alijaliwa kuvuka zaidi ya hapo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba ule ni msikiti, ni nyumba katika nyumba zake tukufu ambazo malaika wanatufu, kama tunavyoona Al-Kaaba inatufiwa kila siku, wako katika kutufu. Na tawafu hiyo sio kwamba ni baada ya kiyama au siku ya akhira, ni sasa hivi wanatufu. So malaika au malaika 70,000 wanaingia, wakishamaliza ibada yao hiyo ya tawafu wanatoka, wanaenda kwa shughuli nyingine, wanaingia wengine kila siku. Ni hizi siku ambazo tunazijua sisi, basi na huko Mwenyezi Mungu ibada hiyo inaendelea. Ndio maana maulama wakatupa umuhimu mkubwa sana, na ndio inahesabiwa rukn. Sawa umeenda kwenye umra au umeenda kwenye hija, ile tawafu ndio rukn, nguzo kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu akajalia kwa Maka ni tahiyya ya Al-Kaaba. Kwa hiyo ukienda pale ukitaka kuiamkia Al-Kaaba lazima utufu. Kwa hivyo kuwa hizi nyumba nyinginezo za duniani ambazo ni masajid, tahiyatu yake ni as-salat, rak'ati tahiyya. Basi kadhalika kama umekusudia bait kama msikiti hivi, sio makusudio yake, basi ni eneo ambalo watu, kwa sababu bait katika asili ya Kiarabu hata kwa ghurfa, madam mtu yabitu fihi, yani maana yake atalala humo au atakuwa saa zote hapo, kuna activity hazimaliziki, mchana yakuta usiku inapita, hiyo inaitwa baitun. Kwa hiyo tunawaambia ndugu yetu aliuliza kwa njia ya message kwamba kuanzia sasa hivi wapo malaika toka alikuwa ameumba ulimwengu kabla hajawaleta wanadamu hapa duniani, wao kazi yao ni hiyo, yaamaluna ma yumarun wala yasuna Allah, wanafanya wanaamrishwa wala hawamwasi Mwenyezi Mungu. Sisi tunafanya yale yanayoamrishwa, lakini mara nyingine tunamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hum a'badu anwar, wao ni waja ambao wenye nuru. Allahu Ta'ala a'lam. Sasa nirudi kwa upande wa hadhirin na waumini, kwenye swali lolote katika masomo tuliyosoma au masala